Your mind akili yako is very necessary. Inahitajika sana. It is very necessary. Inahitajika sana. If you do not renew your mind, kama uwezi ukabalisha, you will know things in the spirit. Hautajua vitu zilio katika roho. Now you'll be able to know things in the spirit. Utakuwa unajua mambo yale ambayo katika roho. But you cannot translate what you know in the spirit. Lakini uwezi ukafanya kile ambacho kilicho kwa roho. To use it. Kitumike. For your advantage on this world. Kwa faida yako hapa duniani. Because in between what you know in the spirit. Sababu katikati ya kile ambacho unajua roho. And making it useful on the earth. Na kukifanya kikue cha maana hapa you duniani. Need a transformed mind. Unahitaji akili imebadilishwa. You need a renewed spirit. Unahitaji roho ambayo imefanywa upya. So that it can process what you are seeing. Ili uweze kukabidhi kile ambacho in the spirit. Ndani ya roho. To use it. So that it can produce for you. Ili kikutokeze matokeo wewe. On this world. Hapa duniani. Praise the Lord. Amen. Everything you require. Kila kitu chochote unahitaji. Has been packaged in you. Kimeweza kuumbwa ndani yako. There is nothing that you'll ever require. Hakuna kitu ambacho utawahitaji. That is not packaged within you. Ambacho akimo ndani yako. The ability to extract it from within. Uwezo wa kikutoa ndani yako. And bring it into working outside. Na kukileta kiweze kufanya kazi hapa nje. That is where you require to understand. Hapo ndipo unahitaji uelewa. That is where understanding is necessary. Hapo ndipo kuelewa kunahitajika. And now. Na sasa hivi. We have God's kingdom. Ya kwamba tuko na ufalme wa Mungu. And we are the kingdoms of men. Na tuko na falme za wanadamu. And we are the kingdom of Satan. Na tuko na ufalme wa Shetani. Satan was Lucifer before. Shetani alikuwa Lucifer hapo mwanzoni. Now he is Satan. Sasa hivi ni Shetani. Even though he doesn't like being called by that name. Hata kama hahitaji kuitwa Shetani. But you are Satan, you know it. Lakini Shetani anaijua. You are not Lucifer, you are Satan. Ya kwamba you know we si Lucifer, we ni Shetani. And now, na sasa hivi, his kingdom, ufalme wake, and the kingdom of men, na falme za wanadamu, and the kingdom of God, na ufalme wa Mungu, all of them, zote kwa pamoja, are spiritual kingdoms, ni falme ambazo ni za kiroho. But among the three, lakini katikati hizo tatu, it is only the kingdom of men, ni falme tu wa mwanadamu peke yake, that has a physical body, ambao uko na mwili wa kuonekana. The physical body has a brain. Mwili wa ufalme wa kuonekana uko na akili. Which limits the spiritual from operating freely. Ile ambao inazuia wa kiroho kutofanya kazi kabisa. In the physical world. Katika ulimwengu wa kuonekana. But without the physical body. Lakini bila mwili wa kuonekana. You are not licensed. Haukubaliwi. To operate. Kufanya kazi. Here on earth. Hapa duniani. Not even God or Satan. Hata hivyo si Mungu ama Shetani. They are not allowed. Wote hawakubaliwi. To do anything. Kufanya kitu chochote. Here on earth. Hapa duniani. Because they do not have a body. Sababu hawana miili. That is why the competition. Ndio maana kuna kushindana. Of the kingdom of God and the kingdom of darkness. Katika ufalme wa Mungu na ufalme wa is a competition. Ni mashindano. To occupy. Kwa ajili ya kunyakua. As many bodies as possible. Kuwa katika miili mingi kama vile. And to take control. Na uweze kuwa ya kwamba. Of those bodies. To do the will. Kufanya of mapenzi. Either kingdom. Kufanya mapenzi ya ufalme. So you need to understand. Kwa hivyo unahitaji kuelewa. That your body. Ya kwamba mwili wako. Is being fought for. Unapiganiwa. You hear what I said? The body of a human being, mwili wa mwanadamu, is a precious thing. Ni kitu cha maana sana. Without it, bila mwili, Jesus could not go on the cross. Yesu angeenda pale to save us. Ni kwa ajili ya kutuokoa. Because he needed blood. Sababu alikuwa anahitaji damu. And blood is only found in the body. Na damu inapatikana katika mwili. In the physical body. Katika mwili wa kuonekana. That is the only place. Ndipo mahali tupakonapo. We could find blood. Ndipo mahali tunaweza pata damu. And so Jesus had to come. Na kwa hivyo Yesu alikuwa aje. In the flesh. Akiwa kama mwili. So that he can partake of flesh and blood. Ili aweze kuhusika katika mwili na damu. Moses required a body. Musa alikuwa anahitaji mwili. Oh.
All the prophets required bodies. Manabii wote walikuwa wanahitaji mwili. All the apostles required bodies. Apostoli wote walikuwa wanahitaji mwili. God, for him to do something on earth. Mungu ni kwa ajili ya kufanya kitu. He had to limit himself. Alikuwa aweze kuji ama kuji. And enter into a body. Na ingie ndani ya mwili. And become like a human being. Na akue kama mwanadamu. And let me tell you. Na wacha nikuambie. Up to that point in time. Kufikia hapo. Satan never knew. Shetani hakujua. How effectively he can get hold of men. Vile ambavyo angeweza ingia na kukamata maisha ya wengi. And so before. Like hapo mwanzo. He never knew. Hakuwa anafahamu. How becoming a man. Jinsi ya kuwa mwanadamu. Is so useful. Ni kitu ambacho ni cha maana sana. Until God became a man. Hadi wakati Mungu alikuwa mwanadamu. In the beginning was the word. Mwanzo palikuwa na neno. And the word was with God. Neno lilikuwa pamoja na Mungu. And the word was God. Na neno ilikuwa Mungu. And verse number 14, the word became flesh. Mstari wa 14 na neno likakuwa mwili. And it dwelt among us. Na ikaishi pamoja nasi.